watachunga mali yao ati watuletee sisi ati tuchague kibaraka ya watu wengine. Mimi nataka niulize nyinyi watu wa Ndalu, mtakubali madharau na kiburi kama hiyo? Ati wanaume wachache kwa sababu wako na pesa watatuamulia nani atakuwa rais? Na mimi nataka niwaulize, hii kiburi na madharau tusipokomesha, si hawa watu baada ya kuamua nani atakuwa rais wetu watakuja hapa watuambie nyinyi ni watu bure? Leteni bibi zenu tuwazalie watoto. Madharau kama hiyo lazima tukomeshe, na hii ndio mwaka tutakomesha madharau na kiburi katika Kenya hii. Mtu ajue hata kama uko na mabilioni kwa benki yako, kura yako ni moja. Kama ya mama mboga hapa Ndalu, kura yako ni moja. Sijui kama tunaelewana watu wa Ndalu. Tunaelewana? Na ndio mimi nimekuja hapa kwenu. Mimi nataka tukubaliane na nyinyi safari hii. Hawa watu kwa sababu ya madharau ati wanataka kutuchagulia nani anakuwa rais. Na huyo kibaraka wao sasa anatuambia ati kazi yake ya kwanza ni kukuja kubadilisha katiba, atutengeneze rais mfalme, ati mtu ambaye atakontrol bunge kutumia appointments ya ministers, akontrol judiciary kutumia kitu inaitwa ombudsman, na atiapange hawa vijana maskini wa chini kwa kutumia handouts. Ati atakuwa anapatia handouts hawa ndio wazipige makelele, wao waendelee na mali na kutengeneza mambo yao. Mimi ninawaambia watu wa Ndalu, watu wa Tongaren, mwaka wa kuambiana ukweli ni mwaka huu. Mwaka wa kukomesha kiburi na madharau ni mwaka huu. Hawa watu lazima wajue Kenya hii si yao peke yao. Kenya hii ni yetu sisi wote. Na mimi nawaambia hivi, na nataka mnisikize kwa makini, kwa sababu hawa watu wanasema wanataka kutupangia ati rais pepari ambaye atagandamiza watu atakuwa na uwezo wa kucontrol bunge, a control judiciary. Sisi tunawaambia mambo ya kubadilisha katiba, mambo ya vyeo na mamlaka ya viongozi itangojea kwanza. Hatua yetu ya kwanza mwaka huu, priority number one, na mimi nataka nikubaliane na watu wa Tongare na Ndalu, priority yetu number one ni kuweka bilioni 100 kwa mambo ya housing, agro processing, value addition, manufacturing. Tupange ajira ya hawa vijana kwanza. Nataka tukubaliane, tuko pamoja? Priority yetu number one ni kupanga ajira ya hawa vijana wetu. Tuko na vijana 4 million Kenya, wakiwemo wa hapa Ndalu na Tongaren, ambao wamemaliza shule, wako na certificate, wako na diploma, wako na degree, lakini hawana ajira na wanaangaika. Hatuwezi kupanga mambo ya viongozi ya mamlaka na vyeo kabla hatujabadilisha mambo ya uchumi. Tupange ajira ya hawa vijana. Mimi nataka tukubaliane na nyinyi watu wa Tongaren. Mnataka eti tubadilishe katiba tupange mambo ya vyeo na mamlaka ya viongozi kwanza? Tupange kwanza uchumi. Tupange ajira ya hawa vijana kwanza. Tunakubaliana? Jambo la pili, ndio tuwaambie hawa watu wa kiburi na madharau ya kwamba watajua hawajui. Hatua yetu ya kwanza tumesema kazi ni kazi. Sijui kama tunaelewana. Tunasema kazi ni nini? Kama wanafikiria ya kwamba kazi ya prime minister ni kazi, tunataka tuwaambie hata mtu ya bodaboda hiyo anafanya pia ni kazi. Ama namna gani jameni? Tunaelewana? Ndio mimi ninasema hivi, mwaka huu kwa sababu watu 80% ya wafanyabiashara wote Kenya ni hawa wafanyabiashara wa chini, hawa wanaitwa micro, small and medium enterprise. Ni kweli ama si kweli? Ukisikia micro small usifikiri ni Kiingereza. Biashara yenyewe ni hii ya bodaboda na mama mboga, hiyo ndio micro. Ile ingine ni Kiingereza mingi ya bure. Nyinyi mnanielewa?
Na ndio nasema hawa watu wa chini hawa, tafadhali please ngojea na hii wheelbarrow yako, ngojea kidogo. Tumekubaliana? Mimi ninasema hivi, hawa wafanyibiashara wa chini hawa wa micro, small and medium enterprise wako na matatizo mengi. Tatizo kubwa zaidi ni tatizo ya mambo ya pesa ya kukopa ili uweze kufanya biashara yako. Wengi wa hawa watu wanakopa pesa kwa Shylock. Shylock anakupatia 1,000, anakuambia rudisha jioni na shilingi 100 juu yake. Ni kweli ama si kweli? Huyu jamaa ananiambia siku hizi wameongeza hadi ni 200. Wewe utafanya biashara gani upate 20% per day? Iko biashara aina hiyo? Na kampuni kubwa kubwa wanalipa 5% per year. Sisi tunasema mwaka huu kwa mapenzi ya Mungu, mimi nawaambia tutaweka bilioni 50 kwa pesa kwa biashara ya hawa watu wadogo wadogo hawa, pesa ya serikali, ili tuweze kuinua biashara ya kila mtu. Nyinyi mnanielewa jameni? Na nimesema jambo la tatu, tunaweka pesa ya kutosha kwa mambo ya kilimo, tuweze kusaidia wakulima wetu, tupunguze gharama ya mbegu, tupunguze gharama ya mbolea. Nyinyi mnajua wakati mimi nilikuwa waziri wa kilimo, nilitoa fertilizer kutoka 6,000 mpaka 2,500. Ni kweli ama si kweli? Hawa watu wa handshake saa hizi mambo ya mbolea ni shilingi 5,000 mwaka huu. Wewe mkulima ukienda kununua mbolea mwaka huu ni zaidi ya shilingi 5,000. Mimi nawaambia hii mwaka baada ya uchaguzi tunaweka pesa ya kutosha, tupunguze gharama ya mbolea kutoka 5,000 mpaka 2,500. Tuhakikishe ya kwamba kila mkulima anaweza kuzalisha chakula zaidi. Tuweke pesa kwa mfuko ya mkulima ili atuzalishie chakula ya kutosha. Tupunguze gharama ya maisha ili kila mtu aweze kusimamia familia yake na kulisha familia yake. Watu wa Tongareni, tunaelewana? Na jambo la nne mimi nataka niwaambie kabla ya mwisho wa mwaka huu, kwa mapenzi ya Mungu, kila mmoja wetu hapa atakuwa na bima ya NHIF. Utaenda hospitali na